Karibu. Masaibu ya chuo kikuu cha Moi kule Eldoret yanaonekana kuendelea, huku wahadhiri wa chuo hicho wakishikilia kuwa wanaendelea na mgomo. Hatima ya wanafunzi kufuzu na kukamilisha masomo yao sasa iko katika njia panda, kama anavyoarifu sasa John Wanyama ambaye anaungana nasi moja kwa moja kutoka chuo hicho. John? Naam, Nimrod, katika kaunti hii ya Uasin Gishu, jiji hili la Eldoret, ni kwamba wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi wako hapa. Hatujui ni yapi wanayo, kwa sababu tuliweza kusikia wakitangaza mgomo kukamilika wahadhiri katika taifa hili. Wacha tusikie wana yapi ya kusema. Mwenyekiti, Daktari Busolo. Katibu. Katibu, leo mna lipi la kusema? Tunataka kusema kwamba tulianza mgomo tarehe 26 mwezi wa nane, na tuna mahitaji yetu kipea usimamizi wa cheo kikuu cha Moi University, na tunataka kusema kufikia saa hizi hatujapata suluhu ya hizo shida. Kwa hivyo mgomo wa wafanyikazi wa Moi University unaendelea mpaka wakati tutapata suluhu. Kukumbusha tu wa Kenya kwamba kulikuwa na migomo mara mbili. Kulikuwa na mgomo ile ya wahadhiri wa vyuo vyote vya nchini Kenya, lakini pia tulikuwa na mgomo sisi university wenye umeendelea kwa muda mrefu kuliko ule mwingine. Kwa hivyo ule wa national tumepata suluhu, na wenzetu kwa vyuo vingine zote wamerudi kazini, lakini sisi Moi University hatujapata suluhu. Kwa hivyo mgomo unaendelea. Leo ni siku ya ngapi, na baadhi ya matakwa yenu ni yapi? Pengine usimamizi wa chuo unawaambia nini? Kufikia leo tunaingia mwezi wa tatu. Tuko na siku karibu 90 tangu tuanze mgomo. Tulikuwa tumeambia wasimamizi wa chuo kwamba tuko na shida, na hizo shida tumeweka kwa hiyo listi yetu. Na kwanza kuna shida ya pesa ya kustaafu, pension, yenye mwajiri hajalipa, amekata kwa mshahara yetu, hajalipa. Pia tuko na shida ya bank loan, wamekata mshahara, hawajalipa. Pia tuko na shida ya CBA, ya REAS na zingine. Hizi zote tumeweka kwa hiyo list ya vitu zenye tunatakana. Na tunataka kukumbusha Wakenya kwamba wafanyikazi wa chuo kikuu cha Moi wameumia miaka saba. Hizi miaka saba wamekosa haki yao. Kwa hivyo wameamua tupate kesho ndio tuweze kurudi kazini. Usimamizi mpaka saa hizi hakuna chochote chenye wametupea. Tumeongea, tumefanya kila kitu, na tuko tayari kama wafanyikazi. Tuko tayari kila wakati kuongea, lakini wasimamizi hawana nia nzuri, kwa sababu hawana chochote wanatupea mpaka saa hizi. Asante sana. Ndugu yangu, wewe ni kiongozi kutoka kitaifa, kwa manufaa ya mtazamaji tu, unaitwa nani, umefika Eldoret leo? My name is James Magori Magoka. I'm the National Treasurer of Kenya University's Staff Union, standing in for the Secretary General of the Union. As you know, workers in Moi University had withdrawn their labor for the simple reason that the university has not been paying their negotiated salaries for the last 3 to 4 years. We know, we recognize that the government wants to bring normalcy in Moi University, and all of us feel the pain of our students staying outside. But there are the bare minimums which we expect the university and the government to meet. Government and the university must pay the arrears of the salaries that have been standing for the last 4 years, because this is the money that they were supposed to be paid that they were not paid. The university must commit that the money they deducted for loans, and this is non-negotiable, because it's the money of these workers who have toiled to work for, they deducted to pay the loans they had taken from the various banks. That is not negotiable. It must be paid before we start. The reason being, these members you see here, they have been taken to court. They have been surcharged, not for the mistake that they have committed, because the employer deducted their money from their pay slip.
And if they show you their payslip, it indicates that those loans that they took from the banks has been deducted by the employer. And the employer has used that money to jivinjali elsewhere. We don't know where he was jivinjaling. So they must pay. Secondly, people are retiring. They are retiring, and the university has not been remitting pension for close to 8 years. How do you expect us to go to work before we get the clear guideline and roadmap on how these three issues are going to be handled? And therefore, we are requesting management, because we are meeting them today. If they are prepared to bring normals back to the university called Moi University, then they must meet those three bare irreducible minimums. In addition to restarting payment, remember as we speak, they have stopped payment of salaries. I don't know whether they have workers. If you are not paying them, then they are not workers. I don't know which law they are using, which employment act they are using to withhold the salaries for the workers. And therefore, before we even start the meeting, we are going to demand that the October salaries must be paid before any discussion can go on. If they are not interested to open more university, close the university, disperse the teaching staff to other universities, I think there are many. We now have close to 40 universities. Disperse them, those universities that don't have staff, they can benefit in getting staff without necessarily distorting the government capitation system. Asante sana. Ndugu yangu. My name is Jeremiah Sylvanus Ojuki Nyabuta. I'm the Deputy Chapter Secretary of WASU, Moi University Chapter. You have heard what my colleagues have said. I want to reiterate that on this 92nd day of the strike since we came out, although at the national level, the national strike that was staged for twice in as many months has been called off, in Moi University, the terrain is different. The terrain is different because things are different in Moi University in the context of the local strike that we staged and we are still running. Yes. Asante sana. Nimrod, kwa sababu ya muda naarifiwa kwamba hatuna muda sana, lakini kuna wengi ambao wako hapa wahadhiri hao wangependa kuzungumza, na wanasema kwamba wao bado wamekita kambi na hawatarudi masomoni ama madarasani kuendelea na shughuli hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa na usimamizi wa chuo kikuu cha Moi. Tuko hapa, tumekita kambi hapa, basi tutakuwa tunakuja kuwaambia watazamaji wetu ni yapi ambayo yatakuwa yamejiri baada ya mkutano.